Wamasaya baba mimi nitasema mambo matatu peke yake. Ya kwanza, wale wana roots ambao wako hapa wote wakiongozwa na huyu kijanangu, wote wamsikize baba kuanzia leo. Mtasikiza baba? Nimeamuru sijaamuru? Ya pili, niliambiwa kwamba wakati nilikuja hapa tukafanya kila kitu na maandamano na nini, ati nilipata kura mbili Narok. Mnakubali hiyo? Ya tatu, wakati ole kina alishikwa, akawekwa ndani, baba linituma salitoka ama akutoka? So alikuwa amefungia yeye, afungiwa huko, si nilienda huko mpaka nikatoa suruali na nikawaambia hii suruali sio yenu. Ya mwisho, nimeambia na Wamasai wale marafiki zangu hapa ya kwamba unga umeenda juu. Alafu naye fisi inakula mbuzi. Nasikia hata kama unga inapatikana akula nyama. Na mimi nasikia iko fisi mingi. Hiyo fisi nasikia ni ya mbunge la wanyama, lakini mngoje tu, si mnajua mambo ya fisi. Bangi! Asante. Haya, asante sana. Sasa tuko na Mheshimiwa Oparanya. Oparanya. Mamjambo. Asante sana kupiga kura nyingi kwa baba. Lakini mulipiga kura.